biasa. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nanyi. Asante Mungu awabariki. Niko na furaha kubwa sana. Niko na furaha kubwa tena sana. Kwa sababu ya kupata nafasi katika kanisa hili. Nilikuwa nimewamisi sana. Na nimefurahia, yani nimefurahia sana. Ninawakaribisha katika mafundisho. Mahubiri yangu leo ni mafundisho. Kwa hivyo ningefurahi sana kama ungepata kalamu na karatasi. Alafu nikuombe usikue tu mwenye kuandika bila kuenda kuangalia kama hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo utakapoandika basi utakapofika nyumbani huwa na nafasi ya kurudia yale ambayo tutajifundisha leo. Na utaelimika sana kuhusu mambo ya Mungu. Na iwe ndio desturi yako mahali tunapofundisha neno la Mungu kuwa mwenye kubeba kalamu na karatasi na kuandika, na baada ya kuandika kwenda kuchunguza ndani ya nyumba yako kama hivyo ndivyo ilivyo. Familia yangu walikuwa wamekaribishwa na wakatoa salamu. Kwa hivyo sitarudia hiyo tena. Hili ambacho nitafanya ni kuchukua muda ambao niko nao vizuri bila kupoteza, ili tuweze kupata jambo ambalo tutaweza kujifundisha. Andiko ambalo tulisoma, si mnalikumbuka? Tulisoma Timotheo wa pili
Timotheo wa pili, ili mstari wake ni wa 14. Sasa tutaongeza mpaka mstari wa 15 sasa. Naomba kila mtu afungue. Yaani leo tunaweka musmus step by step. Unafungua Biblia yako. Unasoma na mimi nikisoma tunaenda sawa sawa. Ama msajili uko na microphone soma. Na usome pole pole. Na sauti yenye watu wanasikiliza vizuri ndio waelewe. Aha, hebu soma. Nasema hivi, eh, uwakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu. Wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida. Bali waharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Ndio. Ukitumikia, nasema hivi, ukitumia kwa halali. Ndio. Neno la kweli. Basi hapo ndipo tunajenga hoja yetu ya siku ya leo. Andiko hili linaanza na kusema uwakumbushe mambo haya. Wasiwe na mashindano ya maneno yenye haina faida, bali inawaharibu wale wasikiao. Mstari wa 15 inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Hebu niwaambie kanisa la Nakuru Central, hii Biblia ambayo unaoiona hapa tunaitumia itatumika kuwapeleka watu kwa uzima wa milele, na itatumika kuwapeleka watu katika moto wa milele. Hii sijui kama umeelewa vile nasema. Umeshika hiyo point? Na ili hoja yako ijie, kwa sababu kuna watu wengi wanafuatilia na wanataka proof, naomba tuende katika Petero wa pili 3 mstari wa 15. 3 mstari wa 15. Alafu nijenge hoja yako. Aha, Petro, Second Peter 3:15 mpaka 16 mpaka 16. Anasema hivi, anasemaje? Najiwe saburu uvumilivu wa Bwana wetu, ndio kuwa ni wokovu. Aha, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia. Kitoa humo habari za mambo hayo. Ndio. Katika nyaraka hizo, yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo, watu wasio na elimu, wasio imara, uyapotoa kama vile wayapotoavyo maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Umesikia? Hoja yangu nitajenga hivi. Nimetangulia kusema Biblia itatumika kuwapeleka watu kwenye uzima wa milele, na vile vile Biblia itatumika kuwapeleka watu kwenye moto wa milele. Kwa sababu wasomaji wa Biblia wamegawanyika sehemu mbili. Kuna watu wanatafsiri Biblia vile wanavyotaka wao, na kuna watu ambao wanatafsiri Biblia kwa kutumia Biblia yenyewe kujitafsiri. Na kuna watu ambao wameingia kwenye Biblia wakachukua mafungu fulani na wakatengeneza imani yao.
Kwa mfano, ndani ya imani ya Kikristo, Abrela, Christians, tunapotamka wa Kristo, hatutamki ya kwamba wa Sabato peke yao, bali katika ile Abrela ya Christians, kuna madhehebu mengi, kuna makanisa mbalimbali, na kila kanisa linadai liko sawa. Wakatoliki ukiwauliza wako sawa, Wasabato ukiwauliza wako sawa, Wakorintho ukiwauliza wako sawa, Radio Maria ukiwauliza wako sawa. Ukienda kwenye kanisa yao wanatumia Biblia, ama kuna kanisa inatumia Qurani? Hakuna. Makanisa yote yanatumia Biblia. Lakini swali ni je, kwa mtu aliye na akili zake timamu, akili zake nzuri kabisa, bona Biblia ni moja na ndani yake kuna ukweli moja, lakini Wakristo wamegawanyika madhehebu? Jawabu la kweli ni kwamba makanisa haya ama madhehebu yametengenezwa ama yameundwa na watu fulani, na wakajenga hoja zao kwenye Biblia. Sasa Biblia ikaja ikasema, maana Mungu hakuna jambo linamtoka nyuma, kila jambo ambalo linatokea Mungu alijua kabla litokee. Usifikirie kuna jambo utafanya uwe ni wewe unaanza, Mungu anajua kabla. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba yatatokea haya yatatokea. Kwa hivyo kutakosa maelewano ndani ya watu ambao wanatumia Biblia. Sasa kio Mungu akasema katika hii Timotheo wa pili, wasiwe na mashindano ya maneno, maana hayana faida. Sasa mtumishi Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia wewe utumie halali neno la kweli. Kwa hivyo wale ambao watakaoingia mbinguni wote ambao wanatumia Biblia, tumesema ni wengi, watakaopata uzima wa milele ni wale ambao watatumia neno la Mungu kwa kweli. Na wacha nikwambie, kama kuna kitu ambacho mnaweza kukosana na mtu na mkosane vibaya sana, ni utakapoingilia imani ya mtu. Hata nyinyi mmekaa, si mimi nawaona kwa mtandao, yaani mtu ataweka mada inayoguza imani yako, badala wewe utetee imani yako kwa hoja, unatetea imani yako kwa jazba. Yaani nataka ukutane mtu ambaye ameingia imani yako, hauko tayari kusimama kwa hoja, kusema ya kwamba jambo hili tunaliamini kama Waadventista kwa sababu ya Biblia, hapa hapa hapa. Utakapofuatilia mijadala mingi, utapata watu wameanza kurushiana maneno, wanamalizia kutukanana. Na tini Mungu anatetea, tini imani wanatetea, lakini hapo Mungu hayupo. Anasema huo, hayo mazungumzo yenu, wale wanaowasikiliza, wale wanaowafuatilia, ni kuwaharibu, mnawaharibu, mnawapoteza, wala hamwarudishi kwa Mungu. Kwa hivyo kama kuna kitu kitakachotumika na shetani kuwapeleka watu jehanamu, mimi nawaambia gai wanaokunywa pombe kwenda kwao mbinguni ni rahisi. Sijui kama umeona niko wazimu, kiangalia vizuri nimevaa suti ya kulala. Mwai kuona wazimu amevaa hivi, ina maana nina akili timamu? Ni kitu gani ambacho kinafanya niseme hivyo? Maana watu ambao hawajafungwa na mafundisho fulani kwenye akili yao,
wako tayari kukubali ukweli ambao wamedhibitishiwa. Tunaelewana? Kwa mfano, Yohana Mbatizaji wakati alipokuja hapa duniani alikuwa anawahubiria watu ubatizo wa toba. Anawaambia watu, kujeni muamini atakaye kuja nyuma yangu. Lakini Yesu alipokuja alisema hivi. Yesu alipokuja alisema hivi katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 21, 31 hadi 32. Yesu alisema watosha ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, msimwamini. Lakini watosha ushuru na makahaba walimwamini wakatubu baadaye. Kwa hivyo kama kuna watu ambao waliamini mahubiri ya Yohana Mbatizaji, sio watu wa dini, ni watu ambao walikuwa hawajafungwa na dini. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu moja naomba nikuelezee, mshiriki wa kanisa hili la Nakuru Central, usikubali kufungwa na mafundisho yasiyo na ushahidi. Usikubali. Wakati Yesu alipokuja hapa duniani, hapa kulikuwa na madhehebu. Si kuna watu walikuwa wanaitwa Masadukayo, Mafarisayo, si walikuwepo? Si kulikuwa na mahali walikuwa wanaenda kuabudu? Si kulikuwa na washiriki ambao walikuwa chini yao? Na Yesu wakati alipokuwa anapita barabarani, anaenda anapata katika ule mlima alikuwa anahubiria pale. Biblia inasema, ukisoma Mathayo 5, Mathayo 5, 6, 7, inaitwa mahubiri ya Yesu mlimani. Ukisoma Mathayo 5 hapo kuanzia moja, inasema wakati wanafunzi wake walikaa ili awafundishe, makutano walikuja. Kwa hivyo kuna makutano walikuwa wanafuata Yesu na kulikuwa na wanafunzi wa Yesu. Sijui kama unaelewa hiyo tofauti. Kuna makutano na kuna wanafunzi wa Yesu. Na kuomba uwe mwanafunzi wa Yesu, usikue miongoni mwa makutano. Maana makutano waliokuwa wanafuata Yesu walikuwa wanaona kweli anafundisha ukweli, anasema ukweli. Lakini kuna kitu moja walikuwa wanaogopa, kutekwa na sinagogi. Haleluya. Walikuwa wanaogopa kutekwa na nini? Na sinagogi. Kwa sababu sinagogi walikuwa na mapokeo yao. Unaona katika Mathayo 15 mstari wa 7 na 8 ama Marko 7:7 hadi 8. Yesu anawaambia, mumeiacha amri ya Mungu na mkafuata mapokeo. Nyinyi mnaniabudu bure kwa sababu mnafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo ndani ya Wakristo wa leo, kila dhehebu lina mapokeo yake. Hata kama utaanza kuhubiri unaombea, viwete wanatembea. Lakini umekataana na mapokeo ya kanisa fulani, wala watu hawatakubali mahubiri hiyo. Kwa mfano, hapa kwa gari kumejaa kondia mbili za vitabu. Naomba ninukuu kitabu kimoja cha kanisa fulani. Kuna kitabu ambacho kiko pale kinaitwa Catechism. Ienda pale kwenye bookshop ya Kaboriki, iko hapo juu. Wanauza 250. Na ndani yake kuna imani ya Wakatoliki. Wakatoliki wana imani yao. Kitu ya kwanza, wanaamini ya kwamba Maria ni mamake Yesu na alienda mbinguni, na wanaweza wakapitia kwa Maria ili Yesu awapee kile wanachotaji. Kwa hivyo wanasema tunampenda Maria kwa sababu ni mamake Yesu, na tunapoomba kupitia kwake Yesu anatupa. Kwa hivyo anasema Maria mama wa Mungu, tuombe. Ama wanasema
lakini ukiwauliza alipomoja kuanzia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo alipo kama hilo wakupe alipo, lakini maneno hayo yapo katika kitabu chao kama moja. Sasa mimi naomba uniambie leo, tutawabadilishaje hawa watu wajue ya kwamba Mariamu alikufa na mtu ambaye amekufa hawezi kuombea mtu? Unafikiri ni kazi rahisi? Unataka kuniambia tuende pale kwa kavale ile kubwa, tuweke mkutano hapo nje, si ni wale tunawahitaji, tuanze kusema Mariamu si muombezi? Unaona watatupa juisi ama watatupiga? Eh? Watatupiga. Tunaelewa? Tutoke hapa tuende kwa watu waka, tuseme kama watu ambao wanaamini muhuri ni nabii wa Mungu. Sawa eh? Na hapa hamuamini. Sasa mwanze kwenda kusema ya kwamba huyu uhuri ni nabii wa uongo. Na kwa sababu ni nabii wa uongo, achaneni na yeye. Na ni kweli mnawasaidia. Kweli ni wa uongo na waachane na yeye. Lakini naona watawapea juisi ama watawapiga. Hapa hapa chini si mnadai mtaenda kufanya mkutano hapo wa muhata. Hapo na Biblia wale wako hapo ni nani? Na tena wale wa para. Sasa eka hapo. Weke speaker hii. Useme Muhammad ni mtume wa uongo. Uone kama hii speaker itakuwa kwa mawe. Na ni kweli wa uongo. Kwa mujibu wa imani nani? Imani yako. Sasa kile ambacho ninataka niseme ni kwamba Biblia haikatai hiyo. Lakini nasema kama utaenda kwa hao watu ambao hawakubaliani na imani yako, usiende kubishana na wao kwa maneno, mtamalizia kupigana. Tuko pamoja eh? Inasema utumie neno la Mungu kwa kweli, kwa halali. Neno la Mungu la kweli ulitumie kwa halali, kwa halali. Utakapotumia neno la Mungu kwa halali, wale ambao unaoshindana nao, hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 18:28. Matendo ya Mitume 18:28. Matendo ya Mitume 18:28. Inasema hivi, inasemaje? Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa. Kwa maana, naomba tuende tukisikia vizuri kwa utaratibu. Kwa maana aliwashinda. Mahali kuna mtu anashinda, kulikuwa nini? Mashindano. Kulikuwa mashindano. Sasa hapa Biblia inaandika huyu aliwashinda Wayahudi. Ehe. Kabisa kabisa. Ndio. Mbele ya watu wote. Ehe. Akionyesha kwa maneno ya maandiko. Akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa eh, Yesu ni nani? Ni Kristo. Kumbe Wayahudi hawakuwa wanaamini Yesu ni Kristo. Wakaitana mbele ya watu wote. Hawakuweka kung'ang'ania kwa msitu. Walifanya mkutano wa mashindano. Mkutano wa mashindano, huyu aliwashinda Wayahudi. Kwa nini? Alionyesha kwa maneno ya maandiko ya kwamba Yesu ni Kristo. Sasa mkutano wote ambao unatumika maandiko na unajengewa hoja kwenye misingi ya maandiko, mkutano ule unajaa amani na unamalizika kwa amani na watu wanaelewa ukweli. Lakini watu watakapo jadili maneno ya Mungu kwa jazba, wanamalizia kupigana, wanamalizia kukejeliana, na hapo Mungu hayuko. Kwa hivyo Mungu hajakataa mashindano. Unajua kuna watu wengine, unapata mtu ni mchungaji ama ni kiongozi wa dini, anasema ya kwamba kwa nini mnabishania neno la Mungu? Neno la Mungu halibishaniwi. Huo ni uongo.
neno ukiona mtu anasema hivyo, huyo ni mtu muoga na kenya naamini hajui. Hata wewe unakaa hapo, ukiona kuna jambo likitajwa, unasikia umejaa jaziba, unakasirika madara upeane hoja, hilo jambo si la kweli, hata unajua wewe si la kweli. Kwa maana likiwa la kweli, utakuwa na ujasiri wa kuelezea. Lakini ukiona mtu amekulemea hoja, akatoa maandiko akakulemea hoja, ukamaliza kutukana yule mtu, amekushinda. Na Mungu hajakataa mashindano ya hoja. Hebu naomba unisaidie kitabu cha Isaya. Isaya 41:21. Mungu ambaye ameandika Biblia hii kutumia manabii haogopi hoja. Anasema hoja zote leteni. Awe ni Mkatoliki, leta hoja yako. Awe ni MSDA Mulivoma, leta hoja zako. Awe ni Muislamu, leta hoja zako. Usije ukahubiri kwa mipaka. Huyu uko tayari, huyu usiko tayari. Biblia inasemaje? Hebu soma. Haya, haya. Leteni maneno yenu asema Bwana. Leteni maneno yenu asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu asema mfalme wa Yakobo. Toeni, leteni hoja zenu zenye nguvu. Kwa hivyo hata haogi hoja dhaifu, anaomba hoja zenye nguvu. Kwa hivyo wakati wowote wewe unaitwa muumini, unaitwa muumini, ulienda ukasema nimeamini, ndio. Unakubali kubatizwa, ndio. Kama kuna kitu ambaye unaanza siku hiyo, ni vita. Na vita yenye haionekani inaitwa spiritual war. Nasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali tunapigana na falme na mamlaka ya pepo wachafu katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo shetani yeye ana kikosi ambacho yeye ametrain, na hajatrain kwa kukupiga mawe, ametrain kwa hoja. Kama vile shetani alivyokuja jangwani, Yesu amefunga yeye siku 40, shetani anatokelezea, anaanza kumpa maandiko. Biblia inasema hivi. Biblia, ama shetani hakupa maandiko, alikuwa anaambia Yesu ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe yawe mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu, hebu enda upande pale juu, alafu uruke, maana imeandikwa. Na kweli ilikuwa imeandikwa, sikiri kwa imeandikwa hivyo, ilikuwa imeandikwa mtu akiwa anaanguka, Mungu analeta malaika wanamshikilia. Sasa shetani anamtega Yesu, anamwambia simeandikwa hivyo, enda ruka. Na Yesu anaenda anatafuta andiko lingine, anamwambia kweli imeandikwa hivyo, lakini bado imeandikwa usimujaribu Mungu. Haijaandikwa uende uruke, uende upande ujimbuche. Unaona? Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akamwambia shetani, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Kwa hivyo Yesu alimshinda shetani kwa imeandikwa, kwa hoja. Lakini leo watu wanaanza kukutuga minyimbo ati kwa sababu ya mateke, mateke, mateke gani? Kwa sababu ya mateke, mateke, mateke gani? Wakati Biblia inasema alimshinda kwa hoja, alimshinda kwa imeandikwa. Sasa leo hii wasabato wengi duniani wamekataa kusimama imeandikwa, wanaanza kutumia jazba. Wewe ukiwa Mwadventista msabato, unasimama na hiyo andiko ya kwamba leteni hoja zenu. Kwa hivyo sasa hivi kanisa hili limechanga, kila mtu hapa akatoa shilingi zake 200, mwingine akatoa shilingi zake 1000, kwa sababu wanataka hapa chini kuhubiriwe. Lakini wale tunaenda kuwahubiria pale si watu wa mrengo wa kidini ambao wanakubaliana sisi. Sasa itabidi tuende kwao tuwaambie kwamba kwa nini hamwamini hivi. Watuambie hatuamini hivi kwa sababu ya A, B, C. Usije, Mungu anapeana kitu inaitwa uhuru wa dhamiri. Mungu halazimishi mtu. Unaona devil worship? Usifikiri Mungu halali usiku siku yao, alikubali. Ama unafikiri Mungu halala ati anakaa hivi anasema wao walikuwa devil worship wapi? Mungu anakubali kile umeamua.
Hata ukiamua kuomba hiki kidunde, useme hiki kidunde ndiye Mungu wako, Mungu atakubali hiyo, hiyo ni wakati wako. Hakulazimishi. Lakini kama kuna mtu atakuja kukutoa kwa hiki kidunde, alete kitu inaitwa hoja za kukutoa kwa hiki kidunde. Maana umejenga imani yako kwa kidunde, tuambie sasa hiki kidunde umejenga hoja gani hapo? Sasa tunavuja hoja. Tunakugeuza kuwa wewe mtu wa kuabudu kidunde, tunakufanya kuwa mwenye kuabudu Mungu wa kweli. Kwa hoja. Si kwa kulazimisha mtu. Na wacha niwaambie washiriki. Kuna kitu ambaye imeingia kanisani ambaye haikuwepo. Unaona hata sasa hapa. Si lazima mkubaliane kila kitu. Kuna wezekana wewe ukaamini kingine, ukawa na elimu ya juu kuliko huyu. Sasa mimi nahitajika nikusikilize wewe. Nisikilize aha. Kwa hivyo kuna watu wengine ambaye mimi nawajua hapa hapa. Waasidie, wanasema Musa hajaenda mbinguni bado. Na wengine wanasema alienda. Na wote wako hapa. Sasa hawa watu hawafai kwenda pale waanze kupigana magumi. Wanaanza wanaweka hoja. Basi hoja hii uko hapa. Musa alipokufa, alipofufuka, alienda wapi? Wanasema aha, aha. Baadaye kama hawataelewana, wanabaki hivyo hivyo. Wanangojea kesho ingine. Kesho ingine itakuja tena, ikuja elimu ya juu, huyo mtu utapata ya kwamba ametoka sehemu fulani ama ingia sehemu fulani, kwa sababu ya kukubali mtu akosoe kile unachokiamini. Lakini ukitaka kila kwamba mimi niko sawa, mimi pia niko sawa, wapi? Na msemo wa Kikuyu unasemaga mudu tajiaga au bana noni na aruga kawe. Wacha niwaambie. Nilikuwa na wabaga siku moja niende Tanzania. Na niliobaga nikabiliane na hoja za waisiza wa Tanzania. Na Mungu alifika akatimiza. Tena wale waliokuja walikuja wale ambao ni vigogo. Wale ambao wanaaminika. Lakini nilipo sikiliza hoja zao, niseme ukweli, nilipata ya kwamba ni za wale ambao hapa Kenya ninaweza nikasema ni wanafunzi, lakini kule ni walimu. Lakini walipokubali kujadiliana, hapo ndio ikaeleweka bichi na bifu. Sasa kutoka hapo hapo utaona ya kwamba mnajadiliana kuhusu jambo fulani. Wewe umepewa masikio na Mungu, na Mungu akakupa akili. Utakaposikiliza pande mbili, watu wanaposukumuza wanajadili jambo fulani, unakuja unajua kwamba kumbe huyu mtu muongo. Sasa mimi sababu sitaki ushabiki. Huwa nataka hata kama ni Muislamu kwanza, hata kama kuna mahali amenyorosha sawa nakubali. Hiyo nimepwangwa. Alafu ninaenda kufanya utafiti baadaye. Alikuja mtu mmoja Muislamu ambaye anajadili sana kwenye mitandao ya Facebook. Akaja akasema ya kwamba kwa kweli leo Waislamu wameshindwa hoja. Waislamu wameshindwa hoja na Wakristo. Kwa sababu zile hoja ambazo tulijenga hakuna Muislamu hata mmoja aliamka akajibu zile hoja. Kwa hivyo kile ambacho tutaweza kusaidia kanisa liweze kuwafikia awali ambao hawajamkubali Yesu, ni kukubali kusimama kwa hoja. Hapa hapa tuachane na hawa nje. Sasa nisugumzie hapa ndani. Hapa ndani watu wamekuwa wenye mazoea tu. Wamekuwa wenye mazoea ya kwamba nilizaliwa kwa SDA, nikalelewa kwa SDA. Na sasa mimi ni mshiriki wa SDA, hata nimeandikwa kwenye jina la SDA. Sawa basi, haina shida. Lakini zile vitu ambavyo unavyoona sasa hivi ni vitu vya ajabu ajabu. Vitu vya ajabu ajabu. Na usioni kwa watu wa nje. Kuna mtu alikuja akaniambia, sasa gaigai kaboni. Yaani kanisa la SDA kwa sasa linaendelea kufanya yale ambayo lilikuwa linakataza. Hilo linalofanya. Kwa mfano Yesu anasema kile kimwijiacho mtu
Dicho kinacho mtia unajisi. Kile kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kile kinacho mtoka mtu. Kwa hivyo, yale yanayotoka nje, yanakusema wewe nani sasa. Kile ambacho unaongea ndio tutajua wewe nani. Kwa hivyo, wale watu ambao ni wa wale wa kuhubiri wa haleluya, praise God, somebody say kacha. Wale wanaaminisho ya kwamba Mungu haangalii mwili bali anaangalia roho. Anaangalia ndani, haangalii nje. Kwa hivyo mtu anaweza fanya lolote nje lakini ndani ya roho uwe kiko sawa. Lakini si hivyo. Unasema kile kinapatikana nje ndio kinaelezea ndani kuna nini. Sasa ndani ya leo kanisa la Kiadventista wameoana na ulimwengu. Wameoana na ulimwengu. Pale town, ukienda pale kwenye duka utapata kuna nguo inauzwa bei kali sana, lakini imekatika hivi. Iko na shimo hapa. Imekatika hivi. Na wanauza bei kali sana. Kama mnaenda sasa hivi unapata ya kwamba wale wa Adventista ambao kabisa pengine ni mwanakwaya, ni kiongozi wa watoto, ni kiongozi wa vijana hapa kanisani, hapo sawa. Lakini ukishamuona kule nje, ukishapatana na yeye pale nje, ni yeye amevaa hiyo nguo imeruka hapa na ameinua. Hiyo nguo zamani tulikubali ya kwamba ni ya wazimu. Mtu ambaye ana akili nzuri ndio alikuwa anavaa nguo imeruka. Lakini sasa hivi wasabato walio na akili timamu wanaenda kwa duka wananunua nguo imeruka, tena anapigwa nayo kwa Facebook amevaa hivi. Tena anavaa. Yaani maneno ya ajabu. Sasa hawana hoja. Kwa sababu mimi si makosa yao, hata si waraumu. Si waraumu maana pengine wamesimama na zile hoja zile zile. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Roho. Lakini ukimuuliza aliko hani. Kwa hivyo ile kitu ambacho nawaomba. Unajua hapa ni kumeiba hiyo mambo sana hapa. Hata najua wanawake hapa wakiona hapa wanaanza kutetemeka hivi, wanasema hata kwenye mjinga niambia kwa Facebook wewe hata ukimhubiri hapa sikilizaji. Alivyo pia hata ukimhubiri hapa sikusikilizaji. Hata mjini hapo hapa tu najua mjini. Siwezi kumjua kwa sura tu amekaa. Labda sasa yeye anajua hapo tu hapa. Sasa unajua sisi tumefanywa kuwa watumishi tu. Yaani Mungu anatumia sisi kuambia yaliyo mapenzi yake. Kwa hivyo usifikirie sisi tunasema ili tufaidike sisi. Hata sisi wakati ambapo tunahubiriwa bado tunakaa tunasikia kwamba kumbe hapa tunakosea. Tunarekebishwa. Kwa hivyo kuna wakati hata mimi nitakaa hapo kama wewe, alafu mhubiri atasimama hapa ahubiri. Sasa atakapohubiri na nisikie kuna mahali ameniingia, sitaona mhubiri kuwa mbaya. Nitarekebisha ili hiyo paka isiwahi nikata tena. Haleluya kanisa. Sasa mimi ile kitu ambayo naweza sema ni hivi ya kwamba tunapata hali ngumu sana kuhubiri kwa sababu ya hapa ndani. Yaani kwa kule nje kinakuwa kigumu kwa sababu ya hapa ndani. Kuna siku nilienda pale nje. Naona kwa ile kuna stage sio inaitwa kwa leo mpaka na ile lami baada kabisa college. Kuna stage iko hapo ndani, tulihubiri siku tatu na tuliwezeshwa. Tukahubirie ngoni suka nywele zote, watu wakakaa kwa kiti, maandiko. Mama mwingine alikuwa anauza hapo, alikuwa na hoteli hapo, akakuja akasema haya habari yako mhubiri nzuri. Wewe ni wa kanisa gani? Mimi ni wa SK. Kwa hivyo umetuhubiria hivyo tunahitajika tukae.
Ndio. Na sasa wewe kwa nini utahudhuria SBA kwanza? Wewe unaona utajibuje kama ni wewe? Umetwambia kuvaa rongi ni mbaya kwa wanawake zimebana. Umetwambia kuvaa mamini skati ni mbaya. Umetwambia kuongezea manywele ya kununua ni mbaya. Kwa nini hiyo yote umesema ndio iko SBA? Utajibu aje? Mimi nilimjibu hivi, ni kwa sababu kwa SBA kuna watu wengine vitu 10. Nilimjibu vizuri. Kwa sababu kwa SBA kuna watu wengine visa 10 ambao wakihubiriwa hawasikii. Sasa sitaki kuongea hiyo mambo mengi sana. Naomba tukubaliane kitu moja. Biblia inasema watu wawili hawawezi wakaenda kupigana vita kama hawaelewani. Kwa hivyo tunaelewana kwanza, alafu ndio tunaenda vita. Kwa sasa hivi tunaelekea kwa mkutano ambao tunamuomba Mungu atujalie kumalizike kama vile tulivyopangwa. Kitu ambacho nimeshakugundua, ni kwamba Waadventista wa Sabato wanapenda sana watu wahubirie, na wakishapata mkutano wanatoa sana kwa ajili ya wachungaji wakuje, wanakula vizuri sana, wanawatumia vizuri, wanatafuta mazika kabisa, na wanawapeleka wahubiri. Lakini kile ambacho nimekigundua, kile kinachoweza kuhubiriwa na wahubiri ambao wa Sabato wanawaita, hakijahubiriwa kwanza kwa kanisa, kwa wale wametoa kuhubiriwe. Na hawa ambao wametoa wakahubiriwe, wale wako wakahubiriwe, kwa hiyo mkutano hawakanyagi. Kama mnaelewa, mtakanya shabaha. Mtakanya ndugu hapa, tuseme hapo hapa, mnaelewa. Mnaelewa? Nini mkishatoa pesa, namuona wageni wamekuja, unapatana hao wageni Sabato kanisa, hapa kanisa, yale wote waliohubiri huko hamkuli. Baadaye watu wabaya wanakuja hapa, mnawakwasa, kwa sababu kile walihubiriwa kule wanapata kiko wapi? Hapa unapata ya kwamba kama mliweza kutafuta watu 10, watu 7 wanarudi, mnabaki na 3. Unaona eh? Kwa sababu wanasema hawa watu wanafiki. Hawa watu wanafiki. Kwa nini tena wanakuja wanaikilia imani za watu? Wanaikilia imani za watu. Ukienda kwao unapata hivyo hivyo walivyosema kule. Mimi hivi. Mimi nataka niwaulize. Mimi najua ukiulizwa wewe utasema naenda kazi. Uko na mambo yako utakayosema. Lakini wacha niwaulize. Nani alikuwa amepanga ya kwamba atafunika mapua? Hivi mmefunika? Mlipanga? Bila umefunika hivi ulipanga utafunika. Si sasa hivi unafunika changufu. Unafunika changufu, maana bila kufunika hiyo utapelekwa polisi bila kufunika hiyo. Sasa wewe ambao unafikiria ati unatafuta sana, hata kwenye mkutano ambao umetoa hela zako hautaki kwenda kusikiliza, unajua ni nini ambacho kitakachopatikana kesho? Haujui kama kesho tutaamuka tupate sasa hata tunaambiwa tufunike macho. Kwani mapua mlimjua? Utajuaje kama kesho ni macho? Sasa tukifunika macho tutaendaje? Na itabidi tuambie kwamba hiyo ni kufunika nini. Na bila kufunika hiyo ukishikwa 20,000 kwa kotini. Si utafunika? Na wacha niwaambie. Mungu ametupea kachansi kadogo hiyo. Unasikia kama yule mtu ambaye alikuwa na hiyo na yule mwenye alichukua mwanamke akamnyoa yule. Samson, eh? Samson baada ya kunyolewa nywele, aliomba Mungu na chance ya pili. Na ile chance ya pili akafanya makubwa ambaye hakufanya chance ya kwanza. Sasa kuna kitu ambaye kanisa la Kiadventista sahihi linahitajika kukubalia Mungu na kumshukuru Mungu.
ni kwa sababu Mungu amekupea second chance. Na kama wewe uko hapa kanisani na umeshindwa kukaa kama vile mafundisho ya ile kuwa amevaa isipite hapa. Anataka huo ile inaweza na sikie. Unaona kitu yake? Ile imekaa. Anaenda hivi. Anapo anataka na kuna hii tau. Yule ifike jioni. Atakuwa amefanyiwa na wanawake pia. Ama mjambii. Kwa pamoja. Unajua kutamaniwa sisi kama mtu aende na wewe. Lakini mwanamke mwanaume akisha kutamani aseme hapo hapa na hapo kwa sababu yani kwenye kitabu ya Mungu mbelazi. Ndio maana ndio. Sasa Mungu kwa kupeana ujumbe kwa watu kisa ya hapa yao wanatikana wa wewe kama ni mama na kama ni wazee wa mtu kwa wazee kujawania sana kabla ya hawa kukoma hawa ni mtu wewe wanavaa nguo hii kutoka kama nguo ya chini hivi kwa wama kwa wama hapo kumeumana sisi wote wama na wasana hapo kumeumana na kama kuna watu ambao ukiwa unawaonyesha kijana amesalimika pale. Sasa nilikuwa ninasema nimeonyesha athari kijana msingi hapa. Nimeenda wapi hiyo maneno? Niko kuna maneno nilikuwa nataka niseme nimekoroka nimepotea. Nimekuja. Unaona kipya mimi hapa bali mimi. Unaona mimi sasa hivi nikiwa na kuhubiri. Nikumu sana hapa. Lakini bibi yako akiwa na kuhubiri. Nataka nikuambie itajulikana. Yaani bibi yako akilalukiwa bomba yako yote inalukiwa. Ukwendo. Na sasa Mungu naye alichukua akasema mwanamke ni mfano wa kanisa. Kwa hiyo kanisa linafananishwa na mwanamke. Na ndani ya Biblia kuna wanawake wangapi? Wawili. Kuna mwanamke anapatikana Ufunuo 17 na kuna mwanamke anapatikana Ufunuo 12. Huyu mwanamke anapatikana Ufunuo 12 ni mwanamke safi. Na yule mwanamke ambaye anasimamiwa na Ufunuo 17 ni mwanamke kahaba. Kwa hiyo kuna mavazi ya kahaba. Wewe ndio unaweza kuwa wewe kahaba. Wewe ndio unaweza kuwa wewe kahaba. Lakini mavazi ambayo umevaa umewakilisha kahaba. Hebu nipe 7:10 ni nani? Sasa mimi naomba leo ama kesho, ama kesho kutwa. Nuwa mama wangapi ya kwanza kufuka mbele. Ya pili kufaa mnyongi. Ya tatu kufaa masikati mbana. Naomba kusi okopane. Kutegelezi hapa mjadala na nini. Unaona, unaweza kumbili pale. Asubuhi, ama masaa hiyo kukubaligane tu. Hata kama ni mahali tu. Murete hota zeni. Na maadi. Mimi nashuka yule ambaye si yangu kwa sababu ya kiko hii. Mimi nafaa mdomo kwa sababu ya kiko hii. Mimi nafaa kule mwenye kumebana kwa sababu ya kiko hii. Na hali hii ingine, si minafutili ya kwamba alipari. Hali hii na hitole ya kwamba, hii ni haramu kwa sababu ya hii.
nini haramu sababu ya hii kushindana. Yule atakaye shinda hiyo jambo limegereka, wale watashindwa hiyo jambo liishi. Wanawake wangapi ambao wanakubali kusimama kwa hoja kwa kile wanatangaza? Oya ni moko ni kweli kwa kweli. Naona hiyo kitu. Yo, kwa hiyo unafanya kama kusudi. Bro, sasa wacheni mwangu. Mimi nilikuwa natafuta silaha. Silaha nilikuwa natafuta. Na niliagana kukuta silaha nikiwa huko nyumbani kwa mbali. Hapo kwa jirani yetu kuna mtu alikuwa analima tumbaku. Maana hiyo tumbaku ya kunyuma alafu anatoka anakausha anaweka kwa magunia. Sasa mimi nilikuwa naenda na dunga kwa shimo. Wakaniweka hiyo magunia na dunga kwa shimo, naweka na karatasi kanayo naweka. Kwa hivyo nimefuta tumbaku mingi katika magunia, kama magunia kama karatasi. Sasa nilifika mahali nikaanza kupata pesa sana naweza kufanya mwili. Tumani, ninasahau zile siku zilikuwa nyingi. Hotumani, tukama hiyo. Sasa, nikaenda nikamhudumia huko hospitali. Kamhudumia yeye, kamhudumia yeye. Na mimi nikakubali kuokoka. Na kweli nikaokoka. Hapa hapa, kanisa la Kiadventista. Na nikabatizwa. Sasa shida yenye ilinipata, batizo imebatizwa lakini bado kiu ya sigara iko. Sasa unafikiri tafanyaje? Unajua nilikuwa naitwa mzee, watu wakiitwa hawa wanaobatizwa wananiambia kweli, na mimi sasa niko kwa hiyo mzee na niko na kiu ya sigara. Sasa mimi nawaacha pole pole, naenda kwa nyumba ya Spotmani kama nasema au atafadhali nifurute pafubili nitupe, alafu ninunue kitu ya kutafuna ya kudoa ile kamisi. Alafu nikitoka hapo ninahuzunika nisema, Bwana Mungu hiyo kitu kwa yani kwa kisasi taki, lakini nimkomlezi yani nimepatikana na hiyo kitu. Sasa siku moja niliamua mapo ni pili. Mapo ni pili. Nienda niendelee kwa kanisa ama niendelee kutumika na Mungu ama niamue kukunywa sigara zangu. Sasa nilifika hapo nikaambia Mungu, mimi sasa nimeishi kwa kanisa. Siwezi. Wacha nikuambie kama ulishawahi sikia na Mungu anasikia na maombi. Hiyo ni ushuhuda wangu na wako. Ushuhuda natoa. Nataka nikuambie kutoka siku hiyo nikisikia tu harufu tu ya sigara, nilikuwa nasikia kama dunia inazunguka duniani. Kisungusungu namna hiyo. Paka waelewe moyo wangu umechukia sigara. Huo ndio unaitwa wokovu. Watu wako. Ufai kufanya kitu kwa sababu umewekewa buruki. Ati unataka kuacha leo kwa sababu umewekewa buruki. Unatakikana kukataa kutoka kwa moyo. Yaani moyo wako unakubali. Ndio hizo swali. Leo leo na ukienda mocha. Unajua mocha. Watu wanaweka na kuku. Ni wanaweka kuku. Na sio mocha hiyo hiyo ndio wameweka wanaume na wanawake. Na hakuna fungu wa kama. Na wanaenda. Kwa nini hawaogopi? Na wanawake na wanaume wako ndani ni pamoja nimefungwa. Nataka niambia wanaweza kufunga wanaume kwa haki. Wanaume kwa wanawake na wako uchi wafutie kwa ni pamoja ni wengi. Tafuta nini? Na vipi tunakuongoka itakuwa hapo ndani? Sasa swali ni hili. Kwa nini hawa watu wabaye wamefungwa kwa moja ni na tunawaacha hawana nguo na tunaenda na tunafunga na hatusuki, kwa nini? Sababu wamebadilika. Wamekufa. Ndio unaona mambo mengine ambayo Biblia inahubiri. Na roho ya nabii inahubiri.
akaozana naye akuba naye. Ndio inasemekana unakufa mwili wa asili, unafufuliwa mwili wa roho. Kwa hiyo hakuna watu watakaoenda mbinguni wakiwa hai mwili wa asili. Kwa hivyo injili inaua mwili wa asili, inaua. Alafu inafufuliwa mwili wa roho. Sasa wakati utakapokubali kuacha haya mambo, unaona hiyo mambo tumeyakataza haya, ukiwa na mwili wa asili hautaweza. Na siku yenye utafanya hiyo unapretend kama vile unapretend saa hii. Maana kama ungekuwa hakupretend, ungekuja na maoni yenu. Kwa nini hamtakuja na maoni leo na kesho mtabaki? Hiyo si pretend. Chukua hiyo kesho hiyo mpitaji hiyo. Maana kama ingekuwa mnaoga ungekuja naye. Kwa nini hamkuji naye? Kwa sababu mnafanyaje? Mnapitee. Sawa eh? Sasa sikia. Nataka nikuje kukuta hadithi fulani na kuja hapa. Alafu niwaombe. Kwa wiki hii tukubali tukae na nyinyi kwa wiki mbili. Muone kama hiyo bila gasi inakuwa. Kubali. Useme ya kwamba bili kwa mfano tuseme leo. Nuru akamke aseme, nimefuga watu wote wakae kwa nyumba, na mwenye anaenda nje jela utakaa. Kwa hiyo naomba sasa leo uweke juu ya kwamba mimi kwa mkutano huu wa wiki hii nitakaa angalau huu mkutano nione kama utanibadilisha niende mbinguni hivi karibuni. Maana Mungu sasa hadithi yake iko hivi. Mungu wa hawa. Hawa. Zee kama huyu wa hawa. Lakini ya hawa mama mnono. Wata nifanya hiyo. Hapa kuna mama mnono kweli. Si. Na kwa kweli kutamiza mnono. Na shida gani? Si. Ako pate gani mno? Hakuna maji. Ako pate gani mno? Huyu anapumua kwa kitanda kama
Hapo kisha kika, akaenda kutugua, yu akamata huu, ampe kita. Akapata na gumi ya huu. Mwini wakakakota yu, yu akapata yu, yu naweza kutugua wewe. Yu naweza kutugua wewe. Yu naweza kutugua wewe. Yu naweza kutugua wewe. Lakini na kitu kutu hui, akayoke hii kutugua wewe. Lakini sasa, yaza, hui naye mwoko hile kutu, nesikia ya huu. Amefikiria ni hivi. Kwa pamoja eh? Sasa wewe unataka kuua wewe. Utakuua wewe. Wewe unataka kuua wewe. Nisamehe. Huyu akaweza kumuita ya mke wake kwa kusaidia. Sasa sisi yale ambayo yanatukumba ya ulimwengu huu na tamaa zake. Sisi kile kitu yule ambaye anaweza kukushindania kabisa. Na tukatoka kwa hilo kitu kabisa ni Yesu. Wewe ni mwenye utaweza. Yesu anakubali, anaua mwili wa asili, anakupea mwili wa kiroho. Wewe kubali haya haya kule na la kule na la. Sasa hebu mkae. Sasa mimi swali yangu ni baadaye ya mtu akae kanisani. Miaka yote na baadaye tukamalizie kwenda kanisani. Ni watu wakati ya bao wako tayari iji ni waume mwili wao wa asili na wakufika katika mwili wa kiroho ambao utaweza kukubali mkono wa dunia mkono wa dunia ni maana kanisa yote ni kubali. Sasa hili ni wakaribishi katika mkutano ambao usionekane kama ni mkutano wa hadhara wa kuingia sana hapana. Waislamu hata kutawatumia kama kwaya tu. Nuna hile kwa ya kunataza kutuka kwa ya kutuka bali kukuletea watu. Kutawatumia, kutawatumia kutuwa. Na bado wakukuletea watu, hapa wakasikiza njini. Wacha wakukuletea wasikiza njini, na bado hapa jani kwa. Kupatane pale kwenye kutana, wazee watawatakazia mahani kutatania kutana, na wewe kutuka, hata kata kazi ya kutoka asubuhi, mpaka saa tisa, kutatasa, hata kama inaweka kisakara. Wachana, pesa siku ya kisi. Unga, tupatane kwa mkutana. Watu wakati ya bawa wana nihakubishia. Ya kama kwa kwenye huu mkutana utakwaka, paka kubishi. Hapo kwa kutukua mkona ya kutukua mkutana kuja, mkona wanaangalia. Lakini kusema, mkona wanakudia, nimaliza kukukini. Hili ya kusema kwamba, watu wakati ya bawa wanakukali ya kwa kubwa, atawaua kili wa kuwasi. Ya wote, mkona. Watu wakati watakuja kukutana, yote imeenda hivi ni tayari. Ndio kwa watu wakati ambao watakuja kwa mkutano. Mungu awabariki wale watakaye kuja. Asante kubarikiwe, karibuni kwa mkutano. Tutakuwa na mkutano mzuri na mkutano wa amani. Karibuni sana. Asante wacha kuomba. Baba na Mungu wetu, asante kwa sababu ya mahubiri ya leo. Mahubiri ambayo yamekuja kuja ili kuonekana ya kwamba tutakubali ukweli ambao ulio ndani ya maandiko, si kwa mili hii ambayo ina asili ya dhambi, bali kwa mili ambayo Bwana atakujeuza mili ya kiroho ambayo itakaye kusimama katika ukweli wa maandiko. Jalie utuwezeshe tunapoenda kwenye mkutano huu ambao umeshaandika, naomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza ili tuweze kufanya yale mapenzi yako na utuandae kwa ajili ya ufalme wako, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Mungu awabariki. Ninasemana ni wangapi na furaha yangu hata mimi ni furaha yangu.